katika mstari wa mrefu kidogo, lakini tasoma kwa haraka. Hadi mstari wa 11. Danieli chapter number 2 verses 1. Kwa lugha ya Kiswahili Biblia inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme kawaambia, nimeota ndoto na roho yako imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme uishie milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mstari wa 5 inasema kwamba mfalme akajibu akamwambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponirudisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanya jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme anatuambia sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno ya maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Mstari wa 10 unasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kunionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala ni wale aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa mgandayo. Ni neno la ajabu hili analotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliumba mbingu na nchi, Bwana, nashuka chini wewe uliye Bwana, omba hili neno Jehova likabariki mtu Bwana, upandeni nasi kupitia hili neno Jehova, nasi tunakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba tunakuamini. Amen. Mfalme aliota ndoto. Mfalme akaisahau ndoto. Mfalme akaita waganga na wachawi na wagandayo wampe tafsiri ya ile neno. Sio tafsiri tu, bali ndoto yenyewe alisahau. Alitaka watu ambao watamkumbusha aliota nini na kisha awape maana yake. Ni mara ngapi tunaota ndoto, wakati mwingine tumeamka tumesahau, wanapewa usiku. Hivyo ndivyo ilikuwa na mfalme Nebukadreza. Lakini kwa sababu katika makazi ya mfalme Nebukadreza kulikuwa na watu ambao wako na ujuzi, watu ambao wako na hali ya juu, wako na viwango, wako na masomo ya hali ya juu, mfalme alianza na hao wamuonyeshe ndoto. Hilo ndio jambo la kwanza na wanadamu. Jambo linapotokea, kitu ya kwanza ni kutafuta suluhisho mahali pengine. Ni kama vile jambo litokee kule hekaluni Nairobi, Uhuru Muigai Kenyatta hataweza kutafuta mtu kutoka Eldoret, ataanza na wale ambao wako karibu naye, kwa sababu anawaamini kwamba wako na suluhisho la lile jambo. Ikishindikana wataenda mambo, manake hawezi kuamini kwamba kuna mtu mahali pengine hii Kenya anaweza suluhisha. Bora pia ushindwe. Kwa hiyo kuna mfalme Nebukadreza alikimbilia wachawi na kuambia kwamba munijulishe ile ndoto, maanake nimeisahau, na pia munipatie tafsiri yake. Inataka uweze kufungua masikio, ufungue na akili na mawazo yako, maanake kuna jambo ambalo nataka niweze tuweze kujifundisha siku ya leo. Mfalme akamwambia, msiponijulisha itaangamiza kijiji mzima, nyumba zenu haitakuwa, makazi yenu itaharibika. Lakini yule ambaye atanijulisha ile ndoto nitampa heshima nyingi. Hapa unapotembea kwenye nchi kuna vibandiko vingi, tunatibu hii,
tunatibu mapenzi. Ushaiona matibu? Kuna hiyo lugha, ni lugha ambayo inavutia sana. Mapenzi inaweza tibika kiasi. Biashara unaweza tibu hata kile biashara. Hao watu sio kwamba wako na uwezo wa kufanya lile jambo. Kila ambacho wanataka ni fedha kutoka kwako. Lakini hakuna njia nyingine ambayo unaweza pata zile fedha. Lazima watumie lugha ya mvutio. Bwana apewe sifa. Lugha ya kuvutia ndiposa uweze kwenda kule. Wale waganga na wachawi katika makazi ya mfalme Nebukadreza walijua ya kwamba hawawezi wakamjulisha mfalme Nebukadreza ile ndoto. Bwana apewe sifa. Walijua ya kwamba hili ni jambo ambalo ni gumu mno. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Daniel. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Daniel. Daniel alikuwa mtu ambaye hajulikani. Alikuwa katika makazi ya mfalme, lakini mfalme hakumjua kwamba anaweza tafsiria ndoto yake na ampe maana yake. Hakujua lile jambo. Alienda kuzunguka na wachawi, lakini hakuna yeyote ambaye aliweza kukumbusha ile ndoto na tafsiri yake. Wakati ambapo Danieli alisikia zile habari za kuangamiza kijiji, Danieli akamwambia mfalme, usiangamize watu, ipatie mimi nafasi, nami nitakuonyesha wewe mfalme kila ambacho uliota, na isitoshe nikupe maana yake. Bwana apewe sifa. And therefore, this brings me the introduction of my topic today, the broken brick. Hallelujah. Hapa ndipo ujumbe wangu unaanzia siku ya leo. The broken brick. Jiwe ambalo limevunjika. Katika ujenzi wa nyumba, ukienda pale utapata matofali ya aina mbili. Kuna ile ya kufuru na kuna ile vipande vipande. Najaribu kusema nini? Katika makazi ya mfalme, wale wachawi na waganga ninawalinganisha na matofali ambayo kufuru. Nataka umshike vizuri sana. Matofali ya kufuru. Wale ambao wako na uwezo, wale ambao wako na taaluma katika kiwango fulani, wanaweza fanya mambo fulani. Matofali fulani. Lakini kuna ile vipande ya matofali mtu ananga haja nayo. Bwana apewe sifa. Yale mafundi wanapojenga wananga haja nayo. Until wakati mahali inafika, utayapata kwamba ile tofali kubwa haiwezi kaingia pale. Nahitaji katofali kadogo kakifanye ukosa kaweze kufiksi mahali pale, ndio nyumba iweze kukamilika. Hivyo ndio Danieli. Nebukadreza hakujua ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Alianza kutafuta watu wengine, kwa sababu Danieli hakuwa na hekima yote, hakuwa na masomo yote. Danieli alikuwa mtu wa kawaida. Na mlinganishe matofali. Na kwa sababu ya kwamba kuna jambo lilipatikana katika nyumba ya mfalme. Kuna pengo lilipatikana katika nyumba ya makazi ya mfalme. Ilihitaji mtu ajaze ile pengo. Niposa hawa waganga na wachawi wakamwambia kwamba hamna mtu mwingine yote aliyepeleka jambo hili kwa mfalme kafaulu. Wakamwambia ila miungu isiyo na kikao pamoja na wenye mwili. Miungu isiyo na kikao pamoja na wenye mwili na kina nani. Hawa wachawi walijua ya kwamba ni Mungu tu peke yake. Bwana apewe sifa. Hawa wakapo kule nje wanajua hili jambo ambalo tunawapelekea, ambao wengi wanaenda kule, haliwezekani, ni Mungu tu pekee anaweza. Ndipo Yesu akasema, leteni mizigo yenu kwangu nami nitawapumzisha. Kuna pumziko kwa Yesu. Unapoweka mzigo chini, unasikia you are relieved. Bwana apewe sifa. It's the same thing that happened katika makazi ya mfalme. Hallelujah. The broken brick. Usijione kwamba uwezi ukafanya kitu. Usijione kwamba kila ambacho unafanya ni hiyo tu. Hata kama unauza mahali fulani mboga ama unauza kitu fulani, hiyo ni kazi tu, lakini zaidi ya hiyo kuna kitu kingine ndani yangu. Kuna Mungu aliye ndani yangu ambaye ni mkuu kuliko yule ambaye yuko duniani. He that is me is greater than that in the world. Hallelujah. There is something in you. Ijapokuwa unaonekana
umebondeka, unaonekana umeshika moyo, unakaa kama tofali ambayo imevunjika. Ninakwambia siku ya leo kuna nafasi itapatikana mahali. Kuna watu wenye hekima wataita watashindwa, lakini neema ya Mungu, the grace of God. Maandiko yanasema katika usiku wa manane Danieli alienda kwa mabuti. The book of Jeremiah chapter 33 verse 3. The Bible says, call unto me and I will answer. I will show you mighty and great things that cannot be conceived by your mind. I will answer. Answer means a response. Call and I will answer. So usiku wa manane, usiku vitu vingi vinafanyika kwa usiku. Kwa hivyo usiku wa Danieli wakiwa na wale vijana wenzake kina Shadrach, Meshach na Abednego, usiku wa manane Danieli alienda kuomba Mungu. Maandiko yanasema usiku huo Mungu akaachilia majibu. Ile ndoto ilikuwa ya mfalme, Mungu akatransfer kwa Danieli kwa sababu kuna neema ilipatikana. Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha katikati ya wachawi. Hakuna Mungu kama ni mimi, ni Mungu pekee yake. Bwana tuose. Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka kujionyesha. Ni mimi Alfa na Omega. Na atafuta mtu atakayesimama kwa pepo. Bwana tuose. Miungu isiyo na kikao pamoja na wenye mwili. Bwana tuose. The broken book. Wewe ambaye unaona hufai. Neema ya Mungu ikushikie. Mungu akitaka ajitakuze mbele ya waganga au waibishi. Hivyo ndivyo anafanya kazi yake. Anatoa kule, anakuletea. Itosha wewe uwa. Asubuhi Danieli akamwambia mfalme, ninayo ndoto. Ninajua kila ambacho uliota. Na ninajua maana yake. Tuwezi kuenda kuenda katika maandiko tuone aliota. Ukisoma pale uliona kile, utaona kwamba kila ambacho mfalme aliota na maana yake. Bwana apewe. Kuna jambo ambalo Danieli aliuliza Filipo. Kuna kitu kizuri kinaweza tokea Nazareti. Bwana apewe. Is there something good that can come from Nazareth? Unapokiwa jioni ama watu wengine wanapokuona, ukiona ukifanya jambo fulani ama kazi fulani, unaona kuna jambo nzuri linaweza tokea hapa. Katika hii kazi, katika ile familia, kuna jambo nzuri linaweza tokea pale. Kuna jambo nzuri linaweza tokea. Lakini sio Mungu ni nani. Bwana tuose. Sio maneno ya wanadamu. Mungu anajua sababu. Bwana tuose. Don't look down on yourself. Don't say that is there something good that come out of it. Ukiangalia your life, your family. Hey, no, no. If my elder brother failed, if my father failed, if you are not that, God chose you. God chose you. God knew you before you were born. He knew you before you were, he knew your name. It's not about people. It's about God. God loves you so much that he doesn't care about what people say. He doesn't care what you do. God is looking in your heart and he sees something different apart from what you're doing. And he will use that something for his glory. Hallelujah. If I can go, you know the story of Mordecai. What a person. Mordecai was a dead man. Dead person. You know how to watch man. If you are watching those Afro, I used to watch, but then now this now. What do I get? Hallelujah. How want to, no one can see something good that can come that out of that person. What a program to where we get. Hallelujah. We need to reach a point where by the child and all the machine up like a tree. I said, my was a carry. But the doctor will say the generation that we will raise apart from a doctor. I'm not just a doctor. I be something else in me. That child and you perform. Up or over.
bora pusi. So Haman alikuwa amemuonea Mordekai. Haleluya. Kwanza alikuwa amemwekea mtego. Wakati ambapo mfalme alifungua kitabu, kuna maandiko pale kwa geti, there's something behind the book. The Bible says, if you read the book of Esther 6:6, mfalme alikosa usingizi. And then akafungua kitabu cha remembrance, the book of remembrance. Akapata ya kwamba kuna watu waliungana wakitaka kumuua mfalme. Na alijua ni Mordekai. Akauliza, je, amefanywa nini huyu mtu? Bora tuishi. Kwa yale ambayo ametenda katika hii nyumba ya mfalme. Amefanywa nini? Wale ambao walikuwa karibu yake wakamwambia kuna kitu ambacho amefanywa. Wakati huo Naaman alikuwa anaenda kwa mfalme kwa sababu kulikuwa na mtego ambao alikuwa amemwekea huyu Mordekai. Bora tuishi. Inataka ujue ya kuwa wakati wa udhii wako umekupangia, kuna Mungu naye amepanga jinsi ya kukutoa. Kwa hivyo Haman alipofika pale, mfalme akamuuliza afanyiwe nini huyu mtu ambaye amesema maisha ya mfalme, kwa sababu alijua ni yeye. Kamwambia huyo mtu mpe mavazi ya kifalme na umpe na farasi, huyo mtu umtembeze katika kijiji, katika njia, huku mkipiga mayowe. Kwa sababu yeye alijua ni mimi. Who else can the king honor for me? Who else? Huyu Mordekai si Gateman, haizi kuwa yeye. Kwa hivyo akataja haya mambo yote ambayo alitaka yeye kufanyiwa. Mfalme akamwambia, hivyo venye umesema, lisipungue hata neno moja, enda mfanyie Mordekai. The gateman, the broken pig, mtu ambaye hana maana. Mungu alitaka kujitukuza. Hapo ndipo wanasemaga kuandaa meza mbele ya watesi. Haleluya. Hapo ndipo meza ya Mordekai iliandaliwa mbele ya adui yake. Maanake vile vitu ambavyo alitaja, aliambiwa nenda ukafanyie Mordekai hivyo. Bwana Yesu, unajua vile Mungu anaweza fanya kazi yake. Unaweza ona vile neema ya Mungu inatafuta mtu. Mtu ambaye anaonekana amedharauliwa, Mungu atatumia huyo mtu ili ajitukuze. Bwana Yesu. So What does it take to be mightily used by God? What does it take to be used by God? What does it take to walk with God? What does it take to carry the presence and the power of God that will be used not for this generation but for the next generation? What does it take? What does it take to have that broken heart? Ili neema ya Mungu kutafuta. What does it take? Let us look at a few points that can make you to be mighty used by God. In the book of Hebrews, chapter number 12, verse 6. Aliye na Biblia ya Kiswahili anaweza kusomea. Hebrews, Waebrania, mlango wa 12 mstari ni ule wa 6. Biblia ya Kiswahili. Hebrews chapter number 12, verse 6. Waebrania 12 mstari ni ule. Hebrews 12:6.
kwa sababu Bwana huwa dhibisha wale awapendao na kumwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana. Nirudie, kwa sababu Mungu huwadhibisha wale awapendao na kuadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana. Mungu huadhibu. The first point is discipline. Discipline. Discipline is not only in school or anyone else. Discipline from right away from the day you are born till death, you need discipline. To be used to walk with God, you need to have discipline. Hallelujah. You know, discipline is what lacks in our school today. I was watching. I hope you remember there was this guy in the Machachari called Almas. Hallelujah. William Toto, alienda ng'ambo. Na katika picha za mtandao kulikuwa na tofauti, vitu tofauti. Picha ambazo hazifaa. The reason people were asking, why is this boy like this? Then he akaeka video pale. Akasema ya kwamba, my parents did not tell me. Sikile nyalise. Wazazi wangu, hawakuniambia. If you don't discipline your children, they will end up serving someone else, their father, who is Satan. Hallelujah. Because the way that ameingia katika, it's called Buddhism. I don't know something like that. Ameingia kule. Akaniambia wazazi wangu hawakuniondosha. Ipozo maandiko ya nyosheni watoto katika njia za wakati ambapo watakuwa wakubwa, they will not depart from that. You have to be apparent that your kids, when they look at you, they see God and they seek hope for the future. Hallelujah. So hiyo kitu ambayo imemea ndani ya huyo mtoto ni ngumu kutoa. Maana ni kitu ambayo imekoma, itakuwa vigumu. When you want to be used by God, you need to have discipline. Katika uwe na lugha moja kanisani mahali popote, kanisa tukisema tunafanya hii, usiende useme hapa mimi niko na hii. Ukiendea lile jambo, ni jambo ambalo ni zuri, ni wazo zuri for the growth of the church, but kuna watu wataibuka kusema kuna pia. Okay, kuna watu wale ambao wanapiga, they don't have discipline. When you say we are doing this, you're not disciplined. You have to be disciplined. Discipline means following the patterns of God. Hallelujah. To be mightily used by God, you need discipline. The second token that you need is what we call, you need to be planted. In the book of Psalms, chapter number 92. Mlango wa 92, mstari ule wa 13. Kuna mahali mtu ambaye anafika pale. Zaburi 92, the verse is 13. Yes. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wacha kuwa waliopandwa katika nyumba ya Bwana wacha kuwa stawi katika jua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika jua la Mungu wetu. Waliopandwa, Bwana pia sisi. Waliopandwa. Remember, does not say those who visit. No.
waliopandwa lazima upande katika nyumba ya Mungu. Sio tu kujisikia leo wote ni ndogo kwako. Utapandwa wote leo nasikia you will become a tourist Christian. Haleluya. Lazima upande katika nyumba ya Bwana. Ukipandwa katika nyumba mahali God will use you in a very mighty way. Haleluya. Haijaachia hapo, utafanywa ni hawa. Some other benefits itatokana na kupandwa katika nyumba ya Mungu. Yes, waliopandwa ngapi hiyo ngine? Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika jua la Mungu wetu. Wakati wa uzee watakuwa bado wanazaa matunda, watakuwa wabichi tena, watakuwa wabichi tena, wamejaa nguvu, watangaza wakitangaza Bwana ni mkamilifu, yeye ni mwamba wangu na ndani yake hamna uovu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Haya ndio manufaa yanayotokana katika kupanda katika nyumba ya Bwana. Utazaa matunda ukipandwa hadi wakati wa uzee. The Bible says that utakuwa na ubichi evergreen. You shine every day. Wewe kuna taabu ama kuna corona ama kuna nini, you always shine kwa sababu umepandwa. Wewe pia usiku. You have to be planted in the house of God. Bwana Yesu. Ayubu alipandwa katika alipandwa mahali. Ijapokuwa alikomblea lakini katika imani hakushikika katika imani. Tunaona Mungu akimtendea kwa njia kuu. Maandiko yanasema kwamba katika hiyo nchi ukisoma katika Ayubu 42. The Bible says watoto wake walikuwa wazuri kuliko wengine. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka watoto wako kuwa wazuri kuliko wengine, fanya kama Ayubu. Na hapo ndipo jina la watu linabadilika. Mama yule mwenye watoto wake ni wale. Mungu anabadilisha jina lao. Bwana apewe. That's how God changes people. Ukisoma maandiko katika ile nchi hakuwepo na watoto wazuri kama wa Ayubu. Kwa sababu Mungu Ayubu alipandwa kwa Mungu. Hakutoka. Wakati ambapo shetani wanakutana kule, na kiulize shetani umetoka wapi? Shetani kama nimetoka kutembea huku. Ayubu ako pale chini na mzake akimwangalia. Hakujua in the realm of spirit what is going on there. Hallelujah. Kupandwa katika nyumba ya Mungu kuna manufaa ya ajabu hadi katika uzee. Unajua kuna uzee mwingine, lakini wote nisielewa. Lakini ukipandwa utakuwa na ubichi evergreen. Ushai unakutana mtu haujui mzee, haujui, yaani huwezi elewa. Hiyo ndio ubichi inatokana na kupandwa katika nyumba ya Mungu. The second topic, what it takes to be mightily used by God, is what we call brokenness. Brokenness. Hallelujah. Moyo wa kubondeka. Daudi akamwambia Mungu, niombea moyo usafi, moyo wa kubondeka mbele zako. Akamwambia Mungu, chunguza mawazo yangu, chunguza uone kama niko njia iletayo majuto ndani yako, uniweke katika njia ya haki, maneno yangu yapate kibali mbele zako. Moyo wa kubondeka, a broken heart. Hallelujah. Unajua ukiwa na moyo wa kubondeka, brokenness is about humility, to humble yourself before the Lord. And then, after all the mistakes that God, that David made, Mungu alimwita a man after God's heart.
Wakati ambapo unajua God, I need to do this and this, but I don't know the way. Show me the way. Si ati kwamba mimi naweza fanya tu. Naweza fanya. Bro, what does God say? A person who akona moyo wa kuboneka ataenda mbele za Mungu with a broken heart. Wakati ambapo umefanya, you have to have that broken. Hata kuomba msamaha, huwezi kuomba msamaha. Unajua msamaha, unless you have this broken heart, huwezi cannot forgive someone. Lazima uwe moyo, uwe na moyo kubonde, kutoka kilindi kwa moyo wako. You mean everything. It's only people who have the broken heart that will be able to forgive. Minus that is difficult. Bona Christi. So Joseph wanted to be used by God. And God told Joseph, you want me to use you? It's something that I need to remove out of your system. You know, God does not use complete people. Let me tell you something. God does not use complete people. Hallelujah. How complete? If you want to be used, to be mightily used by God, allow God to remove something out of your system. When you are full, there's no space. Hallelujah. God does not use complete people. He has to remove something of your system so that the part of your weakness becomes where he comes in. Hallelujah. Brokenness. The fourth token is about spiritual illumination. Spiritual illumination. Spiritual illumination is the light of God. Daniel had was given answers in the usiku wa manane, usiku wa kuna mwangazo. Lakini mwangazo wa Mungu ulimshukia. It was the light of God. And then he was able to see what the witches did not able to see, were not able to see. Because there was light. Unasikia nguvu za giza. Giza, katika giza uwezi ona kitu. Kule tunaita nguvu za giza. You cannot see when he does not light you. If he lights you, you are able to see. What a person. Spiritual illumination. The light of God. The light that comes with the word. The one that comes with the Holy Spirit. The one that comes with the revelation. The one that comes with the impartation. Spiritual illumination. Mary Magdalene went to the tomb to see Jesus. He had other companies with her. Wakati ambapo alifika kule, wakati ambapo Yesu alikuwa amezikwa, alikuwa walipata ya kwamba Yesu hayupo. So the ones who ambao walikuwa nao waliondoka. Waliondoka haraka. They went to go and tell others, Yesu, Jesus is no longer there. But Mary Magdalene decided to stay. When you stay in the house of God, you will see. Wale ambao wanakujenga kanisa, kama huoni kitu wanatoka haraka. That's the people I'm talking about. But those who stay, who are planted, they will see. You must see. There is light of angels. And Mary Magdalene was able to see what other people were not able to see. When you stay in the house of God, you will see the light. They will hear sounds that cannot be heard by any other people. Because you are chosen, you have chosen to stay in the house of God. The light that comes with the world. You will be able to see what people cannot see with these eyes, with these physical eyes. What are you seeing? Let me go to the fifth one. I hope it's the last one.
God's spoken words. God's spoken words. Let us read in the book of Jeremiah, chapter number 1. Jeremiah chapter number 1 verses 9. Mefika pale uweze kusomea Jeremiah moja. Soma mstari wa 9. Jeremiah 9:1-9. Nasema hivi: kisha Bwana akaunyoosha mkono wake na kuguza kinywa changu, akaniambia, sasa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Amen. Bwana akanyosha mkono wake. Listen. And then he touched my lips. And then see, I put my words in your mouth. What does it take to be mightily used by God? Maneno yako hayatakuwa yako. Mungu atakupa maneno. Bwana pesi. He will give you words to say. Moses said, I don't know how to speak. But God told him, you are not the one who is going to speak. I will give you words to say. Wakati ambapo umeokoka, kuna maneno ambayo utapewa. Utaongea tu wakati ambapo unatusi, uwezi rudisha. Kwa yote ile, anywhere, when you, Christ lives in you, he will give you something to say. Musa wezi kutusi wewe unarudisha the same. No. You are given words to say. This word that will silence the enemy. That will silence the kingdom of darkness. Utaambia shetani imeandikwa. It is written. Jesus saying, no. Shetani, it is written. Mungu amekupa maneno ya kusema. Usiseme maneno yako. There are words that were given to say. Let's read Isaiah. Isaiah chapter number 59 verse 21. Isaiah 59:21. Isaiah 59:21. Isaiah 59:21. Inasema hivi: kwa habari yangu mimi, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho wangu aliye juu yenu na maneno yangu ambayo nimeyaweka katika vinywa vyenu havitaondoka vinywani mwenu wala kutoka vinywani mwa watoto wenu wala kutoka vinywani mwa wazao wao, kuanzia sasa na hata milele, asema Bwana. Kuanzia sasa na hata milele, the words that God gave you haitaondoka kinywani mwako, kinywani mwa watoto wako, wajukuu wako, hata milele. Bwana pesi. They will stay with you, with your generation, because this is a foundation that you lay. Not only for you, for the generation that comes. That is what it takes to be mighty used by God. Maneno haya, agano la Mungu, ambalo ameweka, yale maneno na roho yake ambayo iko juu ya Bwana pesi.
Allow God to give you words. When you are tempted, when you have done anything wrong that has happened to you by someone, allow the Spirit of God to give you something to say. Kwa sababu unaweza jibu wakati mwingine ilete shida. Lakini wakati ambapo umetulia, Roho wa Mungu anakuambia jibu hili. Kuanzia sasa na hata milele. That's what it takes to be mightily used by God. That's how the broken brick of God should behave. So, what if we don't do this? Hivi tuvyote tano ambavyo nimehighlight mahali pale. Let's go to the book of Isaiah, Ezekiel, ikimalizia, chapter number 22, verse 30. Ezekiel 22, verse 30. Ezekiel 22, verse 30. Nasema hivi. Nami nikatafuta mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi ili nisije nikaiangamiza. Lakini sikumuona mtu yoyote. Amen. Nami nikatafuta mtu. Ni nani katika makazi ya mfalme Nebukadnezar? Nashukuru Mungu kwa sababu alikuwemo Danieli. Maana wachayo hao hawangeweza. Lakini Danieli alishimama kwa sababu kulikuwa na mahali ambapo palikuwa pamebomoka. Na Mungu alitafuta. The grace of God ilianza kutafuta ni nani atakayesimama kwa pengo ili nisiangamize nchi. Mungu akasema sikuwa. Iko sababu gani? If you're not funded, the house of God. If you don't have a broken heart, if you are not disciplined, if you don't allow God to give you words to say, if you don't have the light that comes with the word, how? Mungu anasema sikuona mtu. A prayer is that wacha Mungu aone mtu katika maisha yetu. Wacha Mungu aone mtu. Asiseme sikuona mtu. Mungu aone mtu. The broken brick that sums up to be mighty used by God. Why? Isaiah chapter number 60, verse 1. Roho ya Bwana, Mungu iju yangu. Kwa sababu amenitia mafuta, mahubiri wa nyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwatangazia mateka uhuru wao. Nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu, the spirit of the sovereign God is upon you. Now arise and shine. It is as simple as that. We have to arise and shine. Because the light, you have it. The light that comes with the world. From today, as the broken brick, you are not that broken brick. There's something different in you. And God is looking. The grace of God is looking for someone, and that person is you today. May you be mightily used by God. There's something else that God is going to be in your life. It's not about what I do. It is about God that is in heaven. It's not about people. Obilangu ni kwa. Tamaniyo la moyo wako. Nenda moyo wako. Ulikuwa vitu vingine vyote. Manake hapo ndipo chemichemi ya uzima kutoka. The light of the world. Wakupewa sifa, Jehova. Wakuinuliwa, Jehova. Wakupewa sifa, Jehova Mungu aishie. Oh, wakupewa sifa, Jehova. Wakuinuliwa, Jehova. Wakuabudiwa, Jehova Mungu aishie. Sina mwingine wakuabudu ila ni wewe.
Spoken to us. May we walk in the light that comes with the Lord. To be mightily used by God. You are the broken brick, and God is ready to use that broken brick for His glory. Amen. Shalom.